Hey, babe. Hey. How are you? I'm good. How are you? Oh, I'm good. How are you doing? Oh, I'm doing good. You look good every time. Happiness. Anyways, I'm here because I need some money. You know, I need to pay my car, house bills, get my nails done, my hair. You know, all these bills. You know, they're out, you know, they're due now, so I don't know. That's why I'm here. So, you know, I need just some few, maybe 3-4k, you know, if you can. Is that all you need? Yeah, that's all. Especially my house and my car. Is that all you need? Yeah, that's all. Yeah, 3 or 4k? Yeah. Why, is that not even? That, I mean, you can even get more. For me, huh? Yeah, I can give you 5. Are you serious? Yeah. Even now? Yeah. Oh my now. God. Thank you. You know, because I love you. Oh my God. You. All. You're the best. Thank you so much. Yeah. Wow. Baby. That's why I love you. Okay. Just. I keep this for me. For my few. Really? What's that? Let me see. Wow. You really, it's are just the best. For you. Thank because you. Because I love you. Thank you. Oh, thank you so much. So, are you yeah. sure is it enough for you? Yeah, this is fine. Are you sure is it all you need? Yes, this is because enough. I can give you more. No, you I'll know, you're I'll come happy, for more. You're happy. Yeah. I want to make you happy, I happy. Know it. Daniel, hii maneno ambayo nisikia wewe ameniambia kumbe ni ugonjwa kwa ajili ya huyu rubbish. Hey, uchafu wa mwanamke. Yes. If you feel I slap you. You know me? You know me? So, wait. Okay. Usikitege wangu. Okay, ni nyoko. Nilisikia hiyo tamaa mliongea. Usikitege wangu. Thank you. Daniel, unachanganyikiwa ama nini? What's wrong with you? You know me? Wait, Daniel. Oh my God, okay. So, you Daniel! Maneno ambayo ufia menyebia kumbini ya kweli kwa ajili ya huu chafu wa mwanamke ambao unafia hapa. Oh my God. So, Daniel, wait. I know secret. No, not your secret. Wait. Shush. Wait. Wait. I have to go. Okay. Are you happy? Your name is happy? Okay, just go. Just go. Okay. I'll okay. Next time, ni kukutana katika ofisi ya kakamu. Utaniona. Na watu ni kwa nini ujiheshimu lakini kakamu. Umechanganyikiwa na nini? Nini mbaya? Haizi kwa hivyo. Nini mbaya? Haizi kwa hivyo. Naizi kwa fionyo? Unajua kama una mke, unaaga kama una watoto lakini ukamate responsibility ya familia. Kwa nini unafanya? Kwa nini? Nani kwa nini? Eh? Wewe mmoja tu ndio kakaangu ambao tuko mimi na wewe. Kwa nini kufaa hivyo? Kwa nini? Unafunza watoto nini sasa itabia za hivyo? Mpaka mke wako ananiletea raporo kumi ni kweli. Mimi mwenyewe najionea. Basi yaishe. Yaishe na wewe na wewe usiongeze tena. Please I beg you. Because you are my brother. Please. I love you so much. So ukiendelea tena then utanichukia na huwa balaa utanichukia. Na kuambia shenzi sio ulivyo. Kwa nini upende kunisikia mimi wewe? Kama unisikia utasikia mwingine nani ambaye uko naye kwa hii dunia wewe? Mama anatuacha mimi na wewe tu kwa nini usikii? Ah. Toa zote.
Nakwambia ongeze tena siku ingine na nikuheshimu kwa sababu uko kaka yangu. Nikikutendea kitendo si unanijua mimi? Nikimchafua tafua huyo. Nikimtandika. Aibu. Siku tayari. Asante shemu. Nashukuru kabisa. Yeah, Habari za siku? Kwa sawa, mshukuru Mungu ana wewe. Kwa freshi kabisa. Ndio mzuri kabisa. Kama nikutishi hapo kwa sababu kuna shida. Shida gani? Ni rafiki yako. Ni rafiki yako aliweki. Mimi sijui nini. Amefanya kwa sababu mimi nakuona unang'aa. Hauonekani kama una matatizo. Matatizo yako, maisha yako yanabadilika. Hakita kunyumba maiki atakia kunyumba atongee hapo kwa tu mimi simuelewi hata. Sijui labda ni mabadiliko ya kazi, simuelewi natumika naye, labda ni kazi inamsumbua. Lakini sidhani kama kuna kitu kinaweza kuwa kinamfanya yasumbuke vile. Kazi yenyewe. Njoo maiki kuna kazi njoo hata mbaya na stress mpaka kunyumba pia. Utamuelewa. Mmoja labda ana mambo mengi kunafikiria, anafikiria kazi, anafikiria nyumbani. Labda inaweza kuwa inasababisha akuwe vile. Nitajitahidi. Manake umungereshe wangi unge tu naye. Ndio kwa mzuri sana kwa sababu mimi sijui. Kwa sababu nachenji chwani. Kishe msijali. Nitapima kumungereshe kwa sababu najua ananisikia aka. Inaweza kuwa mzuri sana. Kwa sababu unyuma gani atakuwa na raha. Maiki ino kwa tona kena sirika. Sibu nyumba hiyo. No. Yeah, ni kweli. Yeah, nataka mjue kumwangalisha sana nitafurahi kabisa. Ndajaribu. Gisa ananisikia kanajua atakufurahisha tu. Sijani. Nashukuru sana pingana. Ndajitahidi nitamwangalisha. Najua utakuwa happy. Ndakuwa sana tena sana. Okay. Asante sana. Ama kweli watu wengine ni noma sana. Nimekuja hapa sijui mama nenda nini? Yuko wapi? Yes, huyo hapa. Yeah. Unazinguana leo. Yes, hello, naongea na nani? Eh, hey, hello. Ujambo? Nakusikiliza. Sio unaongea kwa maneno mengi. Hivi kwanza subiri. Hivi inakuwaje pale mtu anapokutumia pesa yako, afu usiende kutuma hata message sijui baba pesa zimefika na shukuru. Hivi inakuwaje kuwaje jamani? Kwani watu wengine pesa mnachukulia kama vikaratasi hivi sijui vya kuna choni? Hivi inakuwaje lakini? Umeshaniingizia hela zangu. Pesa zangu umeshazitia. Ndio pesa nimetuma. Unasemaje? Umenitumia nazo? Eh. Afu kitu usubiri. Sasa nilikuwa nasemaje? Pesa yako nimeshatuma. Imeingia. Kwa hiyo nenda kwenye bank account yako, angalia kwenye nani yako, pesa nimeshatuma mapema, nimemaliza kila kitu. Sasa hivi kwa starehe zangu nimetulia nyumbani hapa kama kawaida, mambo yanakwenda hivyo. Okay, subiri na mimi ni cheki kwenye account yangu. Mimi nita call back nikwambie kama zimefika ama zifiki. Pesa yako nimeshatuma. Kwa hiyo mambo mengine sitaki kabisa. Pesa yako nimesha mama tena, afu ninakwambia kitu kingine, tuheshimiane kabisa. Pesa yako nimekupa kwa nini? Hamna tatizo. Hamna shida, mimi nitaangalia. Mimi tatizo langu ni hela tu, hakuna vitu vingine. Nimekuambia mapema. Mimi nimekuambia sisi hapa sisi kazi ninayo, pesa ninayo. Ilikuwa vile tu mambo zizuju. Kwa mambo mengine tunajua kwenye maisha vitu vinakuwa kawaida, sijui unapanda, unashuka, unapanda, umeshuka. Ilikuwa bahati mbaya nilikuwa nimeporomoka, sasa hivi niko juu. Kwa la zangu ninatulia. Yes. Amezitia kabisa. Hey, hey. Wow, 6 months. Oof. I'm so happy now. Hey, roho yangu imetulia jamani. Ah, kashenzi kapumbavu kananiangasha mpaka mwanamke yeye namlipia miezi 6. Nenda punguza hizo mabile jamani. Eh, hey, aka namuke kabisa kwa hiyo wana hela.
Aka shenzi tabungeza tena kupangisha pangisha tena tubiana biana unakuya kuya tu. Mama tunatafuta chumba, tunatafuta chumba na hatuna pesa. So baby, so I have this dress I want to show you. It's really nice dress, okay? I don't know how you, you know, I mean, let me just show you the dress. Look at this. Wow, it's nice. It looks good. You like it? Yeah, I like it. Well, guess what? I've already bought it and it's coming this week. Why are you showing me the dress that you, you know? Yeah, no, because like, I don't know, I love the dress and I couldn't wait, you know, to like start showing you and then buy it, you know, I just have to buy it. And I love these shoes. They're coming as well. So. Actually, the shoes might go well with the dress. You know? It looks good. It's nice and long. And so I bought those and I'm excited. I can't wait. So are you happy? Yes. For what? You know how long? Obviously, my Lizzie's birthday is coming up. Oh, really? So yeah, that's why I had to purchase this real fast before. You know, baby, I'm happy for you. Thank you. Mm. But you love it. And as long as you love it, that's all that matters. Okay? So yeah. Yes. Let's see. Are you okay? You alright? I don't know, babe. I don't know. What's the matter? I'm not okay. I'm not okay today. What do you mean? I mean that, you know, remember the problem I've told you about my mother? Yeah. Right now, he's still at the hospital, so... Your mom, she's sick? Yeah, she's sick. And you didn't tell me? I didn't want to bother you with this, you know, my problems, my issues. So. No, just tell me, what do you need? I'm here for you. You know, your mom is my mom. But tell me anything. Come on, I don't like to see you like this. The problem is the money. Money? Yeah, the money. You know, last time I told you my mom was going to get an operation. So right now they're asking for money, so, and I don't have money, you know? Money? Yeah. And that's why you're acting like this? Babe, I don't have money. You know, money is not my problem. I said if you need anything, just ask me. Money, whatever, you know? Come on, how much do you need? How much are we talking about? Babe, this is a lot of money. It's no, okay. I know. How much is how much you're talking about? Okay. I'll just tell you. I don't know if you're gonna have it, but no, tell me. Okay, last time I went to the doctor and they told me that the money was almost $5,000. Almost $5,000. Yes. What? And this is you're acting like this. $5,000 is nothing. I don't have $5,000, babe. You know what? I don't know what to do. I'll give you the money. You gonna give me the money? Yes. Are you serious? Do you have the money? Yes. The $5,000. Do you want it now? Baby, of course I want it now if you have money. Exactly. If you want to give me the money, I'm happy to have it. Okay, don't worry. I'll give you the money. Stop stressing yourself, you know. Be free, live free. Are you serious? Don't worry. Let me get you the money, okay? Oh my God. But if you help me out, I'm so going to be happy. It's okay. Let me get it, I'm really going to be happy. Don't stress yourself. Come on. 5,000? Baby, hey, so yeah, here is the $5,000. Wow, baby, you're not joking, you're actually serious. I told you, wow. So, take your mom to the hospital and stop stressing yourself. I want you to live your life, stop stressing about this small, small stuff. Like money is nothing to me, baby. Okay? Thank you so much. You're thank welcome. You. Thank you so much. I'm so happy. come here. I love you. I love you so much. It's okay, I got you. Thank you so much, sweetie. Mm-hmm. Thank you so much. Wow. Wow. I hope you're happy. I'm so now. Happy, baby. I'm so happy. So let's enjoy. Wow. Okay. So you have money, eh? I told you money is not my problem. Okay. Yeah, I know you give me some time, but $5,000 is a lot. Okay. It's a lot of money. All right. So. But I really appreciate it, babe. Thank you so okay. much. It's okay. You're welcome. Thank you. Come here. You're welcome. Wow. My mom will be in by. You're funny. You're come, best. I'll work you out. Okay.
Hello. Hey, babe. How are you? I'm fine too as well. Okay. So, where are you? I've been waiting for you for about 20 minutes. Yeah, 20 minutes. Oh, hurry up now. Okay. All right then, see you soon. All right, love you. Okay, bye-bye. Hey, babe. Hey. How are you? I'm good. How are you? I'm good. Guess what? Eh? What Guess is it? What? What did I tell you before? Eh? What did I tell you? Look. Oh, eh? My. Oh, I told my you God. I'm going to get the money for you. Eh? Are you serious? No, next time, believe me. Eh? Look, oh, my. Where did you get? Oh, my. Where did you get this from? Don't worry. Are you sure that, you didn't steal? Babe, I didn't steal. Okay, I got oh you. My God! No, this is what I'm talking about. Oh my you know, whenever you need me, just come over. Eh? I'm here for you, babe. Oh my you God! Just... I'm so more. Shocked! Hmm? More, babe. More, oh more. My God! Thank you. More. Oh my God, babe! Thank you so much. Thank you. See now. Oh my God! You just have to go and finish Wait. Your studies. Eh? So does this mean I'm going to pay for my school fees? Everything is finished. Babe, I got you. Oh my Don't God! Don't worry. Anytime you need me, just come over and. Just... Oh my God! You're so sweet. How have you been? Hmm? I've been great. See? All this! This is more than what I asked for. Babe, don't worry. No. Oh, Next thank time, you so much. If you need more money, I'm here for you. Are you sure? I'm telling you the truth. I'm your so man. I can count on you. You can always count on me. Oh, eh? Thank you. So oh my God! You want more? Of course. Give me all of it. So wow, eh? Who's your man? Eh? You are. Are you sure? You are Zadi. Thank you so, so much. So you have to go and study, eh? I will. I want you to finish your study, babe. I will. Are Definitely. You, sure? You have to pass because if I you don't will. Pass, you know how much I wanted this money for my school fees. Obviously, I will too. Babe, I'm telling you, I'm here for you. This is why we are together. Oh, thank you. So I want to make you happy. I want you to be happy in life. Thank you. That's good. You're so sweet and beautiful. Eh? For you, of course. Who else? Thank you. Okay. Honestly, I was not expecting you would give me this amount of money. You don't know how much it means to me. Like, Maki, I don't any see that extent like I could shukuru. This money is going to help me with my school fees, problems at home, you know. Babe, I've told you before. You have to trust me. Yeah. You know? I'm here for you. I'm your man. You know? Anything you need, you know, anytime, you know. I want to make you happy. You know, my happiness is your happiness. Thank yeah? you. So yeah, I'm happy to have to be with you, you know, and yeah. I'm gonna help you in anything you need. Yeah. So I'm so thankful. Unaendeleaje na watoto? Nini kwa kama shukuru Mungu? Ah nasikia furahi kuona kabisa. Ah viko wanazunguka zunguka wabomole bomole hivi wao. Yeye wako wanacheza. Wachivuruga. Eh, hata leo bado masiku. Ah tuko tu hapa tu. Hali inaendeleaje? Ah tuko tu mimi vile tu. Tafanya nini? Hakuna tama matribu. Hakuna. Njoo hivyo tu. Take it easy, my friend. You are my young sister. Okay. Yeah. This is sana na my brother, you know. Maneno uliniambia, nilifanyia kazi. Na kuifanyia kazi nikaona it's true. And I could cheat. It's so bad, but it's about to take it heavy. You know, my brother Vrema, I don't know, understand him, I don't know. Kama nijui ya pesa, kama nijui ya kiburi ya nini, sijui. Yani nilisikia hasira na nikamvuruga humo lakini, ni basi tu.
ni basi tu. Mais uvumilie. Naona uvumilie. Unyumba wote ni vile hakuna mtakwambia kama mimi kwangu ni furaha kila siku. No. Hakuna mtakia kuambia asikudanganye. Hakuna mtakwambia oh mimi wanangu naona rafiki yangu siri tu waambie wa rafiki yao demai. Punguza. Wanakuletea zingine machochonoo za kuharibu. Watakuletea wakwambia hivi na hivi, ukipata habari chunguza. Ukipata uhakika hapo utakamata decision yote. Mimi tushakamatia hii, kuwa mvumilivu. Mimi najua kazi ambayo niko nafaa kwa ajili yake. Endelea kuwa mvumilivu tu. Isikuwe ndio nakuwa eh demand ifika kaniambia hivi na hivi na hivi. No. Vumilia ikala. Itaisha. Trust me, itaisha kabisa. Yote vitaisha na atarudi tena kumustari. Hakuna mwanaume wote mwenye apitake nje. Hao rafiki wananitaka kuchochonoa, kuletea mume wako, mume wako na mume wako wanafanya hivyo hivyo. Hata mimi mume wangu. So unajua si ndio watu wawili. Ndio. Wapembeni. Lakini kwa ndani sitoki. Siwezi kavunja nyumba kwa sababu oh alicheat, alienda, akakuja, akaniletea mtoto mwenye cheat. No. Ule ni mume wangu wa ndoa. Mwanamke yote anapaswa kuwa mvumilivu. Na hao wanaume ndio misalaba ambao tunao. Na hao watoto tunawazalia kila mwaka kila mwaka. Wifi. Usiregee zaidi mama. Usiregee zaidi. Wifi wangu jipe moyo. Hey. My sister. Jikaze. Ndio hivyo. Hakuna mtu atakaye kwambia mimi nyuma wanangu yanitukanaka. Bwanangu yanicheat. Bwanangu yanipigaka yafaa kitu. Vyote vinakuwa hivyo mama. Lakini. Yeniko nakwambia. Huyo ni brother. Huyo ni kakaangu. Na tuko wawili tu. So. Niache kazi. Ningana endelea kufanya kazi. Na soon na kupromise siku kidogo tu utanipigia hata simu na kuniambia kama imebadilika. Yeah. Jikaze mama, jikaze ndio hivyo. Sasa mbeke nilijionea kwa macho yangu hivi. Yaani sikuamini. Nilisikia kama niko uchi na japo nimevaa nguo. Nilisikia niko uchi nikasema this is true. Oh my god. I can't believe it. I can't. Ujikaze tu ufi wangu mama. Bonyumbo teni vile. Ata wazazi yetu walipitia. Ata watate yetu walipitia na wakavumilia. Unajua sa wazazi wanakuwa tuambiaka. Na kumbuka mama alikuwa tuambiaka. Mina dani. Anaza tupatile story. Kutuko batoto wa mingi. Lakini mina itu batoto ya mama moe. Mebaba ni moe. So sa alikuwa tuambia tu tunaza kasazumwa ni historia tu. Metunaza vishi. Mevumilia tu hakuna kenya kishaki. Hakuna kenya vishaki. Bwana Daniel. Mimi nafurahi kuona ndugu yangu. Kwema kabisa. Na kuna masiku na nenepa kitambi. Taweza bwana. Shimeju. Kama kawaida tu tunajua maisha ya ndoa. Yeah. Hapi sasa. Unajua nikwambia kitu. Ah. Happy. Yaani happy inanipatia happiness. Bwana. Kwa sijawahi kupenda mwanamke kama kisinapenda happy. Daniel, kwa nini kila siku unanyambia mambo ya happy? Unajua, mi kila siku huwa nafurahi nikikuona wewe na mke wako mko na furaha. Huwa nafurahi sana tena na kujisikia na amani. Kusema, mi ni single, hii couple inanifurahisha jinsi wanaishi. Achana na happy. Ule happy anakupotezea muda. Daniel, mke wako anakupenda. Tizama gisi anasumbuka kwa sababu yako. Sasa wewe yani mtu anakuambia habari nzuri nzuri unaweza kuniambia habari zingine. Ah? Wewe na vipi? Ninga na damu ya moto. Acha ni enjoy kule kwanza ujana wangu. Unasikia? Kwa okay nimeshaoa lakini sio kusema nishaoa njoo sitakosa kufurahi. Yanga. Daniel. Yeah. Mimi najua una pesa. Lakini pesa zisikufanye wewe ukasahau nyumba yako. Kumbuka huyu ni mke wako, ulitoka naye mbali na usifanye kwa sababu ya api msahau mke wako.
mimi napenda jinsi unavyoishi na mke wako. Achana na habi. Hata kusaidia kitu unapotezea muda bure. Wewe ni ndugu yangu, tunafanya kazi, najua una pesa, unanisaidia, lakini sitaki nione familia yako inasumbuka. Achana na habi ndugu yangu. Achana na habi. Hata kusaidia kitu. Najua nataka kumcheki. Wewe. Ni hatari kaka. Sijui niseme nani nakuwa sana mwenye napotea. Sijui niende ku left ama niende ku right. It's luck. Kwa nini? I don't know how to say. Kwa nini ndio? I'm confused. Kwa nini unasema hivyo? You know I lack happy. I love her. And I also love my wife. It's like I'm confused. I don't know where to go. Daniel, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua kinachonileta hapa ni kwa sababu mke wako aliniambia kwamba siku hizi umebadilika tena sana ya sana. Na anahitaji furaha kutoka kwako. Ngoja kwanza. Unasema mke wangu amekuita? Anasema yani umebadilika sana na anahitaji furaha kutoka kwako. Kwa nini umsumbue mke wako? Yule ndio mke wako wa ndoa. Kwa nini umsumbue bwana Danyo? Hizi pesa zisikusumbue akili. Zisikuzungushe ndugu yangu. Kila siku nakuwa nakushauria hii neno na kukuambia. Yaani amekuita akakwambia nini? Sijaelewa. Hebu fafanua kwanza. Yaani ananiambia kusema kwamba siku hizi umebadilika, mara unakuja nyuma, yani kupigia chakula haukuli. Haelewi ni kwa nini. Naomba urudishe furaha yako kwa mke wako. Hii ndo yani mke wako ndo kila kitu kwako, ndo funguo. Akaamua kukuita akaanza kuongea kuhusu mimi. Kwa sababu anajua kama mimi na wewe tunatumika sehemu moja. Lazima niulize. Shimeji, mbona mume wangu amebadilika? Ni nini? Yaani mke wangu akakuita akakwambia mambo kuhusu mimi. Hiyo ni kweli kabisa Danyo. Unahitaji ubadilike. Unahitaji ubadilike Danyo. Huyu ni mke wako na ndio funguo wa nyumba yako. Anakupenda, anakusamini na anakuhitaji. Kwa nini umkosee? Kila siku nakuambia linda familia yako. Hata mfatana michepuko. Ile ni michepuko na upotezea muda bure. Ameanza. Unajua wewe ni mshauri. Ndio. Mimi napendaka sana vile unakuwa unaniambia, unanishauria. Lakini tabjaribu kufanya kile unaniambia. Unajua na mimi nampenda sana mke wangu, hata kama happy kwa size na iko na yeye ndio kuna nafasi kubwa ndani ya moyo wangu, lakini unanifurahisha kwa sababu unaongea sema kwamba utajaribu kurudisha furaha kwa mke wako. Hiyo ni vizuri, mimi naipenda. Kuhusu api, hiyo ni yako na kuona, lakini nikija nyumbani kwako na kuona kuwa uko na furaha na mke wako, na mimi pia nanipa furaha. Na inanipa nguvu kutafuta mwanamke mwenye nitaishi naye. Kwa hiyo nitafurahi kama utaifanya itakuwa nani vizuri zaidi kwako. Usijali. Jamaa kama apendi kusikia shauri, potele mbali, achana naye. Kitakachompata atajijua mwenyewe. Tumesha shauria. Na shida ndugu yangu. Njoo hivyo. Ya, ni vizuri. Kuna shida babu, shi tuendelee tu na ruengete tujifurahie tu babu. Utaweza. Akija kuumia basi nani mwatangaika. Give me love, I never see you, my love. Do your love means so much to me, oh, my love. Do you give me love, I never see. If no be you, then tell me who. Them go sempet. Nobody messing with my boo. Robo scare. If no be you, then tell me who. Robo scare, robo yes care. Nobody messing with my boo.
ya mambo hiyo yenyewe hiyo mambo sana kidogo my love don't give me love I love you my love. Oh my God. So I called you guys here for a celebration. My exam was a success. Wow. Oh, thanks to my baby. Oh. He helped me with the fees and everything. So I'm happy. I'm excited. Oh, that's beautiful. Congratulations. Congratulations, baby. I'm so happy for you, you know. I didn't know you were going to finish, but it took for a while, but yeah. I'm so happy. No, thank you. Wow. Mm. But I couldn't do it without you, your support and, you know, everything that you did. So, let's celebrate. Yes. This yes. one is for the celebration. Yes. Yeah. Cheers. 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 Woo! Oh my God. Mm. Wow. Oh, I'm so happy for you. I can't believe you came this far. Oh, congratulations once more. Come here. Thank you. I'm so happy. Thank you. Okay, well done, Brother Stevie. This is what we call love. So, naamini nakumbuka sana kipindi kicho cha nyuma ambacho umesemaga kwamba tutahakikisha mpenzi wako unafanya kila kitu umsomeshe hadi atimize malengo yake. So siamini leo kabisa kile kitu umekifanya hadi sasa hivi tumekutana hivi angalia jinsi ilivyopendeza. Kwa hiyo umefanya vizuri sana. Naamini kwamba eti kile ambacho umekitaka nadhani kitatimia na kitakupatia platform ya kuendeleza kile ambacho labda na vingine vitakuja. So congratulations. Thank you. Ubarikiwe sana. Naamini kwamba eti ile ndoto yako sijui nesi, sijui nini, yeah. Na kwamba eti hapo kabisa ndo tatimiza. So well done thank sana you kabisa. So much. Na tumefurahi sana tena kukualika yeah. mimi na mpenzi yeah. wangu ya kuja mahali hapa. So tuna so happy for everything, you. Yani kila kitu ikuwe kabisa smart katika maisha yenu. Oh, yeah. Thank you so much. So ni hivyo. Yeah, so I guess this calls for celebration. Yes. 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 I need some glasses. I'm surprised. Who's the happy with them? That's her. The app that I know is not the same that I'm seeing her right now. So, my God. I can't believe this.
But my friend said her husband can never cheat on her. Oh my God. Wow. I'm like, I'm dreaming. I'm very surprised. Steve. Men can never change. All men are the same. On this, my eyes. Oh my God, I can't believe. Who knows you two if you're not the same? Oh. How would I know? I'm surprised. Yeah, that includes you too. All men are the same. Mwe wote wanaume wote mko sawa. No, sio hivyo. Sio hivyo nini? Unajua wanaume tunapishana pishana. Mnapishana nini? Wanaume tunapishana. Eh, daddy, we catch you. No, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi unajua bana. Wewe unajua mimi nakutoaga wewe. Wewe unajua. Mimi kama ukua tatizo mimi unajua kesi tunakuwa tunalisolve nini. My dear friends. Guess what I saw today? What's up? I cannot believe what I saw. Mm-hmm. I don't know how to start saying it, but I just can't believe it. Ongea buko unatetemesha. Are you sure you are ready for it? Just tell me. You're making me scared by saying this left and right. Get to the point. Are you sure you're gonna be fine with what I'm gonna tell you? Yeah, I'm positive. I'll be fine. Well, last time you told me that your boyfriend can never cheat on you, right? Yeah. Are you sure about that? 100%, and I'm positive. Well, because what I saw today, I can't tell it. What did you see? Okay, now I'm confused, so I want to hear the tea. What's going on? Are you ready? Yeah. Huh. Well, today, are you sure you're okay with this? Yeah, I'm okay with it. Well, I saw him with another girl. My Steve. Yes. No, you're joking. Steve. That's a joke. I'm not joking. I'm being honest. I'm serious. You're kidding, right? No. I'm not kidding. Are you sure you're not pulling my legs? Because I know Steve will never do that to me. I know that for sure. I know what I'm talking about. I don't think I can come here and I know exactly what I'm talking about, so I can't just come here make such lies. I'm serious. Are you sure with the information that you're giving me? Because I know for sure that Steve will never do that to me. That's the last thing he would ever try to do to me. Him cheating on me, so how sure are you about this? That? Yeah, I'm 150% sure. So I want to know how sure are you telling me all this information? I'm very 100% sure. Trust me. You're my friend, like more like a friend. You're like a sister to me. Okay? I can't come here and lie to you. Nah. I don't believe that. No way. Nothing's gonna convince me to believe that Steve would actually do that. Well, cause nah. Believe what you want, but I hope one day you will come to the end and see it by yourself. Then let me see it for myself. So maybe then I'll believe it. That's fine. Anyway. Cheers. To do success, you mind? Maybe. Yeah. Well, if you can't believe me, then that's fine, but I hope one day you will get to the end and saw it, because trust me, I saw him with this, my own two eyes, with another girl. Nah, I don't believe that. I don't think that my Steve would ever try to cheat on me. Really? Yeah, I don't think so. So. Oh. It's better off don't me seeing it. All men are the same. It's better off me seeing it by myself than you coming telling me that he's cheating on me, because I know him more than you do. So I let's know. Just keep it that I way. Agree. That's okay. Fine.
So, at least I told you. They say the person that loves you will come and tell you your problems. Me, my Steve. I don't believe that. No, Steve, you're Steve. No way. Hi. Hi, baby. Yeah, I'm fine. And you? Yeah, my day was good. How's yours? Okay, that's fine. I wanted to ask you for a small favor, if you don't mind. Yes, please. Yeah, I wanted to see if you could give me a Facebook name of that happy girl. You remember the girl? Yeah, that one. The one we saw Steven some time ago. Exactly that one now. No, nothing is wrong. I just want to show a friend of mine, that's all. Yeah, come on now, please. Can you do it for me? Come on now, please. Please. Yeah, I want it now, like now. Yeah, no, just send it on text message. Yes. All right, thanks. Yeah, love you too. Bye. Oh, he's gonna send it soon, so just hold on a moment. Yeah. Oh, here it is. Yeah. I just got it. If you don't mind, maybe we can have a look at here. Sure. It's happy platinums. Let me turn on. Yeah. Happy platinums. Are you sure it's this girl? Yeah, that's the one. That's the girl. That's her. I know this girl. You do? Yeah, doesn't she live by herself? Yeah, she does. That's the girl. Happy, the girl. You know, even if you're giving me these girls' details, Facebook and all that, I don't think there's enough proof to actually show that she's been messing around with my man. Or, I've got another plan in mind. I'll go and pay her a visit, since I know exactly where she lives, in Odeo Crescent. Because if I go, I'll actually go and talk to her, because if it's true, she's messing with my man, obviously she'll tell me the truth. And then that's when I'll know if either we're sharing or whatever they've got going on. But at this point, this information that you're giving me, it's not enough proof to say that she's actually messing around my man, so that's what I'm gonna do. Well, you can suit yourself, best friend. Well, but I hope one day you will believe me. All the best. That's if I get enough proof, then yeah. Evidence. I wish you all the best. I hope she will tell you the truth. Happy to the good life. Mm-hmm. Mm. It's a good life. Yeah, so mm-hmm. Wow, you look nice. Okay. You look sexy. Mm-hmm. Mm-hmm. You look beautiful too, eh? Thank you, here. That's it. Mm-hmm. That's all you're seeing, give me some. Thanks, Monty. You didn't know you can drink this much beer, huh? Yeah, I mean, I do go out and have fun, you know? Yeah. Yeah, this is what I do. So do you want to dance with it? Yeah, let's dance. Why not? You say that the power, get the party more, get the power, get the power. Woo! Yeah, more, it's okay. Skeleton,
Lily? What are you doing here? What are you doing in my house? Are you lost? You need to get out of my house now. You did this to me? Okay, get out. I think you are lost, okay? Maybe, you know, are you lost? Do I know you? Have we met? Get up, stand up. Why are you wasting time out of my house now? Oh my God. Hello, stand up. Can you get up, please? Get up, leave. No, you are lost. Can you stop saying my name, please? Get up, stand up, leave. Out. Out, please. Out, out, out. Really? You did this to me? Happy! Oh my. Who's this guy? I don't know. Get out of my house. Get out! Oh my God, who's this guy? Please leave. Leave, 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 leave. Thank you. Oh my God. Who's this guy? Hmm? I don't know. I don't know him. What do you mean you don't know? What do you mean by that? Hmm? The guy comes in and what do you mean by that? Hmm? No, obviously this guy cannot come here and say your name. No. I don't know. Maybe he's lost. Okay, there's a lot of happy in this world. I'm not the only happy that he knows. Maybe he's confused. Okay, maybe I look like someone happy, he knows. Happy, listen to me. This guy comes in the house and he knows you. Eh? I don't know him. I've never seen him before. So. Are you sure? Yes. You know? That's just so disrespectful, you know? I don't like this. I know, sorry. Okay? Come on, believe me now. Do you trust me? Of course I trust okay, you. Okay, good. Okay, so let's go back to our enjoyment, eh? It's okay, don't mind him. Hmm? You know, there's some crazy guys out there, you know, they just think they know everyone. Yeah, because me too, I'm confused that this guy coming in. Come on. I know. Serious? So, after all that I've been hearing is true, who's this girl? Who's this girl? Hey. Who is she? Hey. Steve, who is she? Wait. Hey. So, after all my friends, they've been telling me that you're busy outside with another woman is true. Please tell me it's not true. Baby, listen. Who is this? Who's this girl? This is friend. Wait. Who's your friend? Hey, please. Just sit. Babe, I'm telling you, it's just a friend. Okay? Your friend? I can explain. That was sitting on your lap. I can That's explain, a friend. Babe, please. And you're having a drink. Please. Babe. And you're telling me that she's your friend. Please. Listen. Wait, baby. Just baby, friend. Who's this? Oh, have a seat. Oh my God. Have a seat. I can't believe this. Are you serious? Just listen to me. Listen to what? I'm telling you. What do you have to tell me? I need to understand. What do you have to tell me? Please relax. Just relax. No, I'm relaxed. Am I not relaxed? I will explain everything. Explain what? This is just my friend. Your friend? Please. She was sitting on your lap. Listen, let me tell you. Listen, from today. Don't ever please. Call me. No, say that. Don't ever please, text please, me please, or come to my no, house please, looking for me. Please. Just go, leave. Please. Listen to me. Don't listen call me, babe. Don't tell me to listen to you. Just a friend, babe. Just a friend, Mom, please. Seriously. Babe, please. Come on, babe. Please. Oh.
Daniel! Karibu tena. Unaonekana sawa. Sawa. Unaonekana kama uko sawa hata kidogo. Vipi afya? Niambie, nini? How's it been? Kinachonikuta kutokea. Kwa nini tena? Uza mini. Danyo. Mina kuaminia sana. Najua hakuna kitabu chika na kusumbua. Nye mbia rafiki ya mburi. Mbona hivu unanitia uga? Kuna nini? Mbona kuna kuma hauko sawa. Acha kuna nimetiwa na kinyo jili moja. Kuto mbona tofu tonge. Apa, sina shida kinyo chisai. Danyo, nini? Mbona kwa hivi siku zote? Siku zote nakuwa mtu wa furaha, unacheka, unapiga story. Leo ni nini? Uza nina kitu gani? Nimeona mimi na macho yangu. Macho yangu mawili. Mimi huyu. Naona macho yangu hivi. Nini tena Dani? Macho yangu mawili. Hivi. Nini tena Dani? Happy. Happy? Happy na mkutana mwingine mwanaume mnyumba yenye mimi nalipiaga. Mimi mwanamke mimi natulia gharama ya patapata hivyo kweli? Asa kunifanyia hivi? Mimi. Ah, Daniel, naisha sasa. Naisha sasa. Daniel, nakwisha. Pole kwanza na tatizo ambalo mmekutanisha. Na shida kubwa. Lakini mara ngapi nakushauria kuhusu Happy? Kumbuka nilikwambia yule ni mwanamke ambaye unatembea naye. Ukimuacha hautajua ni nani ataenda kutembea naye baada ya kuachana naye. Siamini na macho yangu mawili na mkutana Happy. Happy. My Happy. Danyo, ndo mwana kila siku nakwambia urudishia furaha kwa familia yako. Yule Happy alikuwa ni mtu anakuchezea, anataji hiki, unajua una pesa, yani kila kitu ambacho anahitaji kwako atakipata. Ndo mwana kwa nafanya vile. Lakini furaha ya maisha yako ni familia yako we mwenyewe. Tuki yangu. Suzu ni kirafiki yangu. Iyo natokia kwenye maisha. Najua umejifunza mengi. Lakini utarudia tena. Napatia kila kitu alikuwa nataka. Kila kitu alikuwa nataka. Ni kitu gani? Ni kitu gani ananifanyizia? Ni kitu gani mimi nimekosa kumpatia? Na mwacha bibi yangu, mii kila siku mnyumba. Enda kufata Happy. Happy njo shukurana ni kutishia hii. Danyo. Kumbuka ule ni mwanamke wa nje. Na mwanamke wa nje siku zote huwa analeta stress kwenye maisha. Mwake nilimpenda. Shit. Najua ulimpenda. Nilimpenda sana Happy. Najua ulimpenda, lakini siku zote nilikuwa nakushauria rudisha furaha kwenye familia yako, mke wako na watoto wako. Amenifukuza kama umbwa. Daniel, una pesa, una kila kitu. Kwa nini usumbuke kwa mwanamke ambaye yani yuko juu juu tu kama pofu na yani kama pofu ya umo? Kwa nini? Ananikana. Tazama mke wako. Ananikana. Nahitaji tena na mwanamke kama vile mke wako. Anakujali, anakusamini, anapu kila kitu. Si masingo tunafure, tukija huo tunafurahi.
Please, unaishi na mke wako. Daniel. Acha na wapi. Hivi ni maisha imekufikia. Labda inaweza kuwa ni Mungu alikuonyesha upitie kwenye ile tatizo ili urudishie kwa nani furaha kwa mke wako. Daniel, tulia. Tulia, Daniel. Acha kuletea pombe. Hapana. Acha niende kwangu. Leo Daniel ni nini? Mbona nisikia nielewi? Na mimi sitakuruhusu hivi kwa sababu una mawazo mengi. Na hapo kwa nyumbani lazima utulie. Sitakuruhusu uende kwa sababu una mawazo mengi na hapa ni nyumbani kwangu. Acha waza utulie kidogo alafu utaenda. Bado unapendaka Daniel, unakuwa mwepesi wa kuelewa kitu. Niambie. Daniel. Huko mtu kuna pesa, kuna kila kitu, kitambi. Acha tuletie pombe. Your favorite food today? Your favorite dish, you mean? I made pasta, chicken, and I made, you know, just rice, different kind of it. So which one do you want to eat? I'm not hungry. What do you mean I'm hungry? You just come back from work and you say you're not hungry. So what do you mean? What is it? Okay. Okay. I say I'm okay. But you don't look okay to me. How do I look? You look stressed. I don't understand. What is it? Talk to me. Come on. Talk to me. What is it? What happened? Did anything happen at work? Hey, what is it? What? Why are you crying? From? Did anything happen at work? Babe? Come on, what is it? What's wrong? I'm so sorry, babe. I'm so sorry. About what? I'm so sorry. About what? I don't understand. What is it? Yeah, I'm sorry. About? Don't look at it. I'm so sorry, babe. I don't know how to start, but... Just anything. I'm listening. What is it? I'm so sorry. Yes, about what? I did so bad thing.
so many bad things to you. Like? I didn't take you like the way I used to take you. Sorry for that. I know I make you cry. You suffer because of me. I know. It's so painful, but here you are. I love you. I love you. No, I love you too. I love you too, but so what is it? We were cheating on you so many times. We were cheating sana. Nimebadilisha wanawake sana, nimebadilisha wanawake sana. Ilikuwa ni shetani tu kwa nitembelea, lakini shetani. That's why nasema nirumie kwa yote nimekufanyia. Najua ulikuwa hauko happy, hata rafiki zangu kuniambia kama uko happy, hauko vizuri, naomba nakosa amani kweli, na mimi nimeona kweli inafika muda niache ile yote mbaya nilikuwa nafanya, afu nirudi katika hali yangu halisi ya bwana mzuri ambaye nakupenda. You know, I love you, baby. But I'm so sorry. It's a pain. But I mean, it's a shame. I'm so sorry, babe. I love you. And I will never, never, never repeat again to cheat on you. I love you. I love you. What did you do with him? I tell you, I cheated on you so many times. Yeah, but why? It was the devil. I'm so sorry, babe. I love you. I'm so sorry. That's why I can't say sorry. I beg you. Because I can't live like this. Najua singependa hata singe kunomba sorry ni ajini. Lakini ingepashwa kunomba tu sorry juu ili nitoke moroni niishi na amani na upendo wangu wote tena urudie kwako wewe. I'm so sorry. It's okay, I forgive you. It's okay. Stand up. Forgive me, darling. I'm so sorry, I love you. Toka ngamotema matoi.